Ah, nimepata sack za mistari ni na rap. Kani kali basi take it back, I rewind. A to Z killing rap, niko over it rap, rap, rap. Niko over it rap, rap, rap. Nimepata sack za mistari ni na rap. Kani kali basi take it back, I rewind. A to Z killing rap, niko over it rap, rap, rap. Niko over it rap, rap, rap. Ah. Itoja mapinya ni anze kuwalk na pencil. Mta ni sake mapainting. Staki ni pate mafisika wa mesepa na form. Isiti manguo na vando na fanya mbani call dripper. Mbozo mesema leo mangu na walipeana chipa. Check, mimu vyangu triki marifu na juanga vile midungi biz. Leo ni mekutazabi mejana sultan gang itakuwa sad kublidad. Sita give up, nita pull up, niki build team ya kesho. Upi yangu, finally kuwa pena biski mbogi. Ime happen kuwa satona weno bust. Ime carry mistari saizi. I'm talking about the cipher. Pat niroba nataka ni pass mtiani ya maisha. Katela nisema nikiwa na mika that sita make it niki eka mchezo kwa kazi. I sweat kuenda far. Nika apa kushan kwa map. Kukua pua nasema apana. Weakness yangu na kaza na span in fact na bonga fact. Failure kazi wano kichekwa ah. Alitoka campus kame fikisha limit ya zero. Eti sasa kichwa wazi hakuna kaza mechoma picha kafanya vitu ajabu. Skrrr. Unheaded gang in the city na do the shit. Bad boy checky ni regress manze. AKA Gray, you know I do the shit, but check.